Mheshimiwa Bunge kabla hajakaa ameniandikia barua kuhusu kustaafu kwake jeshini. Kwa hivyo kwa sababu hatutapata fursa kama hii ya yeye kuwepo hapa wakati nikisema haya, na baadhi yenu mmeshamuona akionana na viongozi mbalimbali kwa ajili ya kuaga, lakini chukue fursa hii kwa niaba yenu na kwa sababu hapa ni bungeni, basi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania kukushukuru sana kwa utumishi wako kwa taifa.